api. Waishi wapi? Kigonjo. Aha, wafanya kazi gani? Wewe, mara ngapi umekuja kuiba viatu? Hebu nyamazeni. Sasa bila ndile ndile na mara ngapi umekuja kuiba viatu? Kwenye msikiti huu. Sema ukweli ama nitaombea kutandika. Kweli mara ngapi ukiogopa Mungu? Lazima hiyo ndio mama wewe. Nyamazi. Umeachwa mara ngapi nimekosa kazi nikakutana? Ah, umekuja umeiba mara ngapi hapa? Yeye ndiye amenionyesha tumekuwa. Hapa watu wao mmoja mkiba hivi sasa.